Kwa majina langu naitwa Samuel Mudhegedhu, mimi mkaaji wa Kasuku, mwenye biashara kwenye katika hii eneo. Na nimeshukuru sana kwa hii county, kwa hii Kopekant, kwa hatua ambayo wameshukua ili uwanja watuondolee katika uchafu yenye iko katika area hii ya Kainange. Na tunashukuru sana sana na nasema ya kwamba Mungu wa mbinguni akaweza kuambariki juu ameona kuhatadhiri kuna hatari ambayo inaweza tokea juu ya magonjwa katika eneo hili letu la wanabiashara hapa Kasuku. Uchafu imezidi, lakini uchafu juu tunapoangalia sana sana katika sehemu nyingine kama pale kwa show kuna garbage, tunastahili tupewe ile garbage kwa sababu sasa kama ingekuwa hapo inge watu wangekunja wanawekelea vitu vyao hapo, lakini hatuwezi tukapata juu kata county inaonekana kuna mahali wamelala. Hii uchafu ina to affect juu tuko na watoto wadogo, unaona hasa wakati ambapo inanyesha. Inanyesha hii uchafu inaingia tena kwa nini maji, na hiyo maji pia saa zingine inatumika kufua hata kukunya. Kwa hivyo tunashukuru kwa hii team kukuja hapa kuangalia usafi zetu. Pia upande wa serikali tunataka watusaidie kwamba kama tunaweza jengewa nini ka block hivi ya kuweka uchafu ndani. Pia tunashukuru. Sababu sana ya kuwa tukisaidia hizi mito zetu zile ziko pale. Tuko na mito ambazo tunajaribu kuhifadhi pale juu katika Olbosat Forest. Hizo mito nyingi ni ya kwamba tuko na mito kama Kahuaga, Kahiga, Nyakarianga na sasa hii mto Garinaro. Na unapata ya kwamba hizo mito zote zinapoteremka pale Thompson Falls, sinaelekea, sinachukua Wasonyiro Basin ambayo inasaidia jamii. Five counties. Fale, zile five counties, no around population ya more than 5 million people. Wale watu wanadependi na hizo maji. Na kwa hivyo, tungejaribu tuwe na maji safi na maji ambayo inaweza tumiwa na jamii. Alafu baadaye maji ile ikiwa safi, iwe kwa wingi. Ndiposa tuko hapa ili kwa sababu, mito mingi pale juu. Ndiyo inasaidia wale watu wako kule downstream pale chini. Ndiposa tuko na tumechukua jukumu ya kuonelea kwamba tumewacha hiyo mambo imefanyiwa na imetengezwa.